mambo yalikuwa mengi. Wengine wanasema ati kaunti yetu sijui ndio kaunti ile inaangaliwa. Mimi nilikuwa nikitangaza nikisema hii kaunti tutamaliza siasa na itakuwa kaunti number 1 ya amani. Lakini mimi nataka niseme shukrani. Kuna ile siku moja kabla tupige kura tulipata shida kidogo. Yule kijana alipigwa risasi na nikaambia vijana mo relax. Hapo ndio hiyo watu wanataka kutupeleka. Na vijana waka relax. Na nikawaambia tumuombea yule kijana atapona na hii kaunti itasimama imara. Na mimi ya mwisho kabisa nataka niambia county commissioner. County commissioner, tafuta DCIO wa Langas na utafute DCIO wetu hapa town. Wakuambie ni askari gani alipiga risasi huyo kijana. Atutaki kupelekana kombo kombo, tuambiane ukweli. Na vile vile wewe county commissioner pia unajua ulitenganisha watu wetu hapa na fitina mingi. Sisi tumekusamea, but you must resign this government. Atuwezi kukubali hiyo maneno. Tuambiane ukweli ndio inji ipone. Mulikuwa mnataka vita katika taifa la Kenya, lakini sisi kama timu ya Kenya Kwanza tulisimama imara na tukahubiri amani na siasa imeisha. County commissioner, ujipange my friend, lazima uende nyumbani. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.